kwa kutukaribisha hapa katika special economic zone yetu ya Naivasha. Hapa nilikuwa mwisho wa mwaka uliopita. Na nilisema wakati huo nitarudi hapa tarehe 24 April. Sindio hiyo ndio siku ya leo? Sindio? Na nimefika hapa leo kwa sababu siku hiyo nilitoa certificate kwa kampuni tano ambazo walikuwa wamekubali kuegeza katika special economic zone hii ya Naivasha. Leo nafurahi ya kwamba nimefika hapa kufungua jumbo AAA special economic zone mahali watakuwa wanauza magari kutoka nchi ya Japan. Sasa wale mumekuwa mkiagiza gari kutoka Japan, mukitumia madola, mukitumia yen na currencies zingine, hakuna haja tena ya kusumbuka na Japan, sasa magari itakuwa inapatikana Naivasha. Na hakuna haja tena ya kutafuta currency ingine, itakuwa inauzwa na shilingi ya Kenya. So, unaona tumesonga songa? Mambo ya kusumbuana na dola, mambo ya kwenda kuhangaika kutafuta yen, sijui kutafuta currency gani, hakuna haja. Utauza ngombe yako, ukuje hapa, upate gari kwa shilingi ya Kenya. Tunaelewana jameni? Mimi nashukuru sana kampuni ya Jumbo AAA kwa sababu ya kutimiza ahadi yao. Mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru County. Nilisema mwaka mmoja na nusu iliyopita katika campaign ambayo ilikuwa hapa, kulikuwa na watu wengi walikuwa wanauziwa propaganda nyingi eti tukichaguliwa hii special economic zone na city ya Naivasha itapelekwa huko Dongokundu. Mimi nataka niwatangazie vile niliwaeleza, sisi ndio tutafanya kazi ya muhimu katika city hii ya Naivasha na county yetu ya Nakuru. Na leo mnaona ya kwamba hiyo kazi tumeanza kutimiza. Wale wenye propaganda tumekuja hapa ili tuwaibishe kwamba propaganda yenu haina maana katika taifa letu la Kenya. Naivasha Special Economic Zone, hii industrial city yetu, imekuwa sasa ya kwanza kwenye taifa la Kenya baada ya Athi River, imekuwa ya kwanza kwa serikali ya Kenya kuifungua rasmi kwa biashara. Hapa sasa tutaendesha biashara ya magari, na nimetangaza ya kwamba mbali na kampuni hii tuko na kampuni zingine tano baadaye tutaongezea. Na kwa sababu tunaona siku ya usoni ya special economic zone hii ya Naivasha ni kubwa, pia mbali na ile ardhi tuko nayo hapa, Ijumaa iliyopita tulikamilisha kama serikali kununua ekari zingine 1,500 ambayo itafanyika kama special economic zone kuongezea ile ardhi iko hapa Naivasha. Vile vile hapa Naivasha ndio mahali ambapo tutakuwa tunatengeneza magari ile inaitwa electric vehicles, magari ambayo haitumii petroli, haitumii diesel, inatumia umeme ama inatumia electricity. Nyinyi mmeona gari kama hiyo? Bado? Sasa mambo mtaona hivi sasa hivi karibuni mtakuwa mnaendesha gari hapa haina engine. Hii maona gari haina engine, lakini inatembea kama risasi. Na kwa sababu inatumia stima, unacharge kama ile unacharge simu. Sasa utakuwa unacharge gari. Unaweka inalala kwa charge, kesho asubuhi unapiga moto unasonga. Hakuna kwenda kwa petrol station, hakuna kusumbuliwa kwenda kununua plugs, hakuna kutafuta mechanic, sijui ya kuhangaika na nini. Wewe kazi yako ni kuweka kwa charger, ukiamuka unasonga. Mimi mnanielewa? Na mtasikia siku ya kutengeneza budget
siku ya budget mwezi wa sita, tutatangaza mpango kamili ambayo itaturuhusu kuagiza magari 1,100 ya kwanza ambayo itakuwa inatumia stima na itumii petroli. Nyinyi mnajua sasa Kenya tunatumia shilingi bilioni 65 kila mwezi kuagiza petroli na diesel. Bilioni ngapi? 65. Nyinyi mnajua vile bilioni inahesabiwa? Eh? Unajua vile ya kuandika bilioni 65, unajua naandikwa zero ngapi? Unaandika zero mpaka unapumzika kidogo, alafu unaendelea tena kuandika. Eh? Tunaelewana? So, hiyo pesa nyingi tunatumia kuagiza petroli na kuagiza diesel, ambayo pia inaharibu mambo ya mazingira yetu. Ndio tunakosa mvua saa zingine. Ndio tunakuwa na mafuriko saa zingine. Ndio tunakuwa na kiangazi saa zingine. Sasa kwa sababu ya hiyo mpango mmesikia ya climate change, sasa hapa Naivasha ndio tutaanzisha mahali ya kuunda magari ya stima ambayo haitumii petroli ama diesel. Na vile nimekuja kuanzisha hii ya jumbo, mimi nitarudi hapa either mwisho wa mwaka huu ama mapema mwaka ujao nikuje nifanye hiyo kazi, kwa sababu ni ahadi yetu na tunataka kubadilisha Kenya. Na Kenya haiwezi kubadilika tu kwa maneno matupu, inabadilishwa kwa mpango, kwa taratibu na kwa miradi. Tunaelewana jameni? Leo vile vile nimekuja hapa niwatangazie. Nilikuwa Japan na balozi wa Japan yuko hapa na sisi. Na walitukubalia shilingi bilioni 13 zingine ya kutengeneza umeme zaidi kutoka hapa Olkaria. Sasa tumekamilisha mipango ya hiyo kuegeza hiyo pesa, na nishamwambia balozi we are now ready for the investment of another 100 megawatts of steam from our Olkaria complex under the Olkaria 7 program for us to generate additional renewable green energy to power the industry and the development of our Republic of Kenya. Pia, nimesema hapa na balozi yuko hapa, wametusaidia pesa bilioni 1,800,000, 1.8 billion, ya ile mambo ya stima ya last mile. Kwa sababu, bado tunajua kuna manyumba wengi ya watu hawana stima. Wanatumia koroboi, wengine wanatumia sijui nini. Sindio? Ama ile taa inawaka hapo juu inaitwa nini? Eh? Ati? Mukoba? Kitira? Nyitera? Iyo. So, na unajua vile iko na moshi, na teremusha moshi na mna hii. Na hiyo moshi ni tabu mingi. Sindio? Watu wanakuwa wagonjwa, unapata homa, unapata mafua, huko inaingia kwa lungs, inalete matara. So, hiyo mpango vile vile, tumepata pesa 1.8 billion, na kati ya counties ambazo watafaidika na hiyo mpango, ni Nakuru County, Narok County, Kajiado County, na county yetu ya Nyandarua hapa juu. Tumeelewana jameni? Vile vile, mimi nimekuja hapa muelewe, nimetangaza nikiwa pale, ya kwamba asubuhi ya leo, nilikuwa na president wa Microsoft kutoka Marekani. Tumekuwa na viongozi wa kampuni inaitwa G42 kutoka United Arab Emirates na serikali ya Kenya. Na tunaweka hapa Naivasha data center ya kwanza kwa Afrika ambayo itatumia green energy. Na pale tutaegeza dola bilioni moja ama karibu bilioni 130 ya Kenya katika hiyo mpango. Na nitarudi hapa tena kuanzisha hiyo mradi, kwa sababu ndio njia tutabadilisha taifa letu la Kenya. Nye mnanielewa watu wa Nakuru? So, mimi nataka watu wa Nakuru waelewe na watu wa Kenya waelewe ya kwamba tuko na program kamili
and tumeanza kutekeleza hiyo mpango tulisema bottom up, ni kwa sababu lazima tuanze mashinani. Sio ya kwamba lazima kampuni kubwa ikue Nairobi. Sio ya kwamba lazima kampuni ya kuuza magari kama hii iwe Japan ama Mombasa. Hata hapa Naivasha inatosha. Na tutapeleka sehemu ingine na ingine mpaka tuhakikisha kwamba kila sehemu ya Kenya inafaidika na mipango na miradi ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Vile vile, kwa sababu tunajua hapa sasa itakuwa ni mahali wa Kenya wengi watakuja kutafuta ajira. Pia lazima tupange, hawa wa Kenya watakuja kufanya kazi hapa, wataishi wapi? Watanunua chakula wapi? Watoto wao watasoma wapi? Wakipata mafua ama akipata homa ataenda hospitali wapi? Na ndio mnaona nimekuja pia kuanzisha hapa program ya affordable housing. Hapa tunajenga nyumba 1,100. Sorry, nyumba 1,000. Sindio? Nyumba 1,000 ya kwanza. Hiyo 1,100 itafika baadaye. Tunajenga nyumba 1,000 ya kwanza. Nyumba 500 tayari phase 1, nyumba 500 phase 2, na tutajenga shule, tutajenga ECD, tutajenga hospitali na tutaweka social amenities zingine ambazo nyinyi kama wafanyikazi wa sehemu hii mtatumia, watoto wenu wasome, mpate mahali ya kwenda hospitali, na vile vile tutakuwa na commercial building ambayo itasaidia nyinyi mahali ya kununua chakula na kuendesha mambo yale mengine. Huyu PS wangu bwana Hinga nishampatia maelezo na mwelekeo apange hiyo kazi, na mimi nataka hiyo kazi ianze mara moja. Na hiyo kazi tukianzisha hapa kutakuwa na ajira huko kwa makampuni. Pia katika program yetu ya affordable housing tunahitaji vijana karibu 500 wa kufanya kazi ya ujenzi wa manyumba hapa. Nyinyi mko tayari? Eh? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama tulikubaliana namna gani? Si ni kazi ni kazi? So ile kazi imepatikana, na hapa kutakuwa na kazi ya aina yote. Watu ya mchanga mko na biashara. Watu ya mawe mko na biashara. Watu ya malori mko na biashara. Madereva na makondakta mko na biashara. Carpenter, plumber, mason, electrician, nani mko na kazi. Watchman uko na kazi. Ile mtu hana kazi hapa ni mtu ya kumangamanga. Hakuna nafasi ya kuja kutangatanga hapa. Sawa. Na wezi hapana hawana kazi. Sijui kama tunaelewana. So mjipange ndio tuweze kushughulika na mambo ya kuendesha taifa letu la Kenya mbele. Mimi nataka niwahakikishie tutapanga mambo yetu kama taifa. Tutaweka taratibu ya sawa sawa kuhakikisha ya kwamba hakuna Wakenya wanawachwa nyuma wakati tunapanga vile tunasonga mbele as Kenyans. So mimi nimefurahi sana kufika hapa siku ya leo, na nitarudi hapa, niliwaagiza siku ile nitarudi. Si nimefika? Sasa nitaenda kidogo, nikipata maneno mengine mzuri mimi nalete. Nikienda mahali ingine nipate kuna kitu mzuri, kama mwezi ujao mimi naenda Marekani kutafuta mali. Nikipata kidogo nitalete hapa. Si ndio? So tujipange namna hiyo. Mimi nataka pia niseme tuko na mambo ya maji tumepanga itafika hapa, na itafika pia kwa jamii zetu wengine hapa. Mimi nataka vile vile mjue vile niliwatangazia pia katika ile eka 1,500 tumepata hapa ya mambo ya special economic zone, tumepata ingine eka 6,000, tutaongezea ile 4,000 ya mbele, karibu eka 10,000 ya community hapa waweze kuishi na kupanga mambo yao. Sawa? Tunaelewana? Ile kitu mimi sitaki hapo ni makelele. Kwa sababu sasa unajua shamba ikishapatikana wadosi wanakuwa wengi. Mimi ni chairman, mimi sijui ni nani, mimi ndio kupanga, mimi ndio sijui kufanya nini. Ulikuwa wapi siku ile tulikuwa tunatafuta? So kila mtu atulize boli, si ndio?
na tupange vizuri mpaka kila mtu apate mahali ya kujishikilia ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Si namna hiyo jameni? So otherwise asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Nakuru. Tunawapenda na tutarudi hapa wakati mwingine. Mimi niko na shughuli nyingine kule na mimi nawatakia heri. Mimi najua bado tuko na kazi nyingi, tutakuja tukubaliane vile ya kusukuma mambo yetu ya maendeleo mbele. Meanwhile mimi nataka kila mtu tupangane, tumeajiri walimu zaidi, watoto wasome. Si namna hiyo? Tuko na mpango hii ya housing ya kupanga ajira ya hawa vijana. Nikiongea na nyinyi saa hizi tuko na vijana 1140 wanafanya kazi katika program hii ya affordable housing Kenya. Na tutaendelea kuhakikisha kwamba mipango yetu inazalisha ajira kwa vijana wa Kenya, kwa sababu tatizo kubwa tuko naye ni vijana wamemaliza shule, university, college lakini hawana kazi. So lazima tupange kama serikali vile tutapata ajira na vile vijana wetu watashughulika. So nashukuru sana na watakia heri. Ile mipango yetu ingine yote tutakuja tuwaeleze. Hapa tuko na viongozi wengi.